mambo gani sasa tunayotana? Babu, mimi nikanyia ndo michezo yako, tumalize tu. Mimi simwambii mtaki ya Mungu. Atoka bwana, mwambie mtu kitu gani? Sasa mbona umeanza kumshikashika? Hamna mwanangu, mimi niko na ota. Sasa unajua bwana, Nandi, kuna ota kama niko naye, tunaimba hivi tunacheza. Na ota ndo ndo michezo yako. Mimi simwambii. Ah, mama! Nandi! Na binas.